mheshimiwa shangazi kwa ujumbe. Hii kitu haiko clear, but kwa kifupi ile barua ambayo tumetuma tarehe 2, it's straightforward. Hatuwezi kuanza utekelezaji wowote mpaka tupate ufafanuzi. Na hadi sasa hatujapata, tumelazimishwa kupokea zile nembo na kadhalika. Siku mbili tatu kabla ya match kuna kikao cha maandalizi. Bodi ya ligi ndo wanaendesha kikao, wanaitisha vilabu vyote. And this time normally natuma vijana wangu, this time nimeamua mimi mwenyewe nitaenda pamoja na wanasheria. To make sure and to make it very clear, until we have clarity on the concerns that we've raised, hatutatekeleza kile ambacho wameandika. Kikanuni wanaweza kutufine million tatu, 1, 2, 3 times, na maamuzi ya mwisho kabisa ni kutushusha daraja. So if we need to be fined, it's fine, but it's a matter of principle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Mbisho Ali Mbisho, na ni mwana Simba na naipenda Simba. Nataka kumshauri mwanadada, dada yetu, CEO wetu, Babla Gonzalez. Wewe ni mwana mama mahiri na uwezi kubabaishwa na lolote. Na sisi tuko pamoja na wewe, tutakaa ubavu wako wa pili, tutakuongoza kama bosi wetu, na tutakupigania kwa kila hali na mali. Cha kufanya, hatuongei kwa munkari. Tunakwenda jinsi katiba inavyotuongoza, na wala hatuwezi kwenda kwa maamuzi ambayo tunaweza tukaamka nayo tu sisi tukakurupuka. Tunataka tuende kipengele kwa kipengele. Tukishapata maelekezo kutokana na mwongozo wa kanuni zinavyoelekeza, ndizo tutakazozifuata, na sisi sio mtu akurupuke tu aamue tu. Mimi kama wao walishindwa kuivaa nembo ya mzamini mkuu kwa rangi zake rasmi, wakaamua kuweka utatari wao, sisi tunakuelekeza, sisi tuko tayari hiyo timu ishushwe daraja, tuende tukaanze na moja. Babla, naomba unielewe, hakuna kuvaa nembo ya GSM kwa sababu GSM nzima ndiye inaiongoza Yanga, na GSM wote ndiye, yani tusifuate ndembele za huyo Manara mpumbavu tu mmoja. Sisi hatusaidi lolote, na sisi tumemwona kabisa kwamba yule alikuwa ndio chawa na alikuwa anatupoteza sisi, na anatulokeza habari zake, anatuvujishia mambo yetu. Kwa maana hiyo, yani yule asija akatuvuruga, simama katika misimamo yako kwa kufuata kanuni zinayotaka nini. Lakini usifate vitisho vya mtu kwamba eti timu ikishushwa sijui namna gani washushe. Washushe tuone ligi yao itakuwaje. Sisi tutaenda kupambana huko mbele, tutaipandisha timu. Hilo ndio lilikuwa mchango wangu kwenu. Kimsingi niseme tu kwamba wazi kwamba hili ni tatizo ambalo TFF wenyewe wamelilea. Rejea maamuzi mbalimbali ambayo TFF wamelifanya. Wakati mzamini wa ligi kuu Tanzania alikuwa ni Vodacom, nembo ya klabu zilitakiwa kuvaa ni ya Vodacom ambayo ina rangi nyeupe na nyekundu. Lakini Yanga kwa sababu nguvu yao na ushawishi, wakaona ni vyema wakagomea. Wakagomea mara ya kwanza, nembo ikabadilishwa ikawa nyeusi. Ile ni kosa kubwa sana kwa sababu pale inaonekana kwamba klabu ina nguvu kuliko hata hiyo TFF au hiyo bodi ya ligi. Kwa sababu gani? Vilabu vilikuwa zaidi ya 16 20 kama sijakosea. Kwa nini klabu moja ambayo ina utamaduni wao from nowhere anasema kwamba doti hii hatuitaki? Kwa nini vilabu vingine vinakubali? Kwa nini hatujajiuliza? Na kwa nini TFF haikufanya maamuzi kwamba hii ni kanuni ya 16 ya bodi ya ligi nasema hivi kwamba klabu inatakiwa ivae nembo ya mdhamini kama ilivyo? Lakini kutokana na ushawishi wao na nguvu yao wakaona wataungwa mkono, na kweli wakafanikiwa. Lakini juzi hapa NBC wamewagomea tena, na hivyo hivyo wamekubaliwa. Kwa sababu gani? Walishafanya kosa la kwanza. Kwa hiyo leo hii unaponiambia mimi kwamba co-sponsor GSM tuvae beji yake wakati sisi tunadhaminiwa na vunja bei, hilo swala la kwanza ambalo jambo haliwezekani. Yaani sawa sawa timu izaminiwe na NMB na CRDB. Wewe unaona kuna hapo kuna kitu kinachoitwa conflict of interest, mgongano wa kimaslahi, ambao kwa ndiki biashara ni jambo ambalo haliwezekani. Ndio maana unaona mara nyingi wakishadhamini kampuni fulani ambayo inafanya bidhaa au inauza bidhaa moja, kampuni nyingine haiwezi kuja. Rejea Nike na Adidas. Nike inamdhamini
wachezaji wakubwa duniani kama Cristiano Ronaldo, Adidas wenyewe wanamdhamini Lionel Messi. Kwa hiyo kama leo hii Nike waende kumdhamini tena na Messi, huyo huyo haiwezekani. Sababu gani? Kuna mgongano wa kimaslahi. Lakini hivyo hivyo kama GSM, kama barua inavyosema, GSM na Yanga hawana uhusiano katika mkataba. Kwa nini siku ya kusaini mkataba Yanga ndio ilikuwa pale kina Manara na viongozi wengine wa Yanga? Wewe uone kwamba Yanga anatumia hii tekniki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata ubingwa ambao wamekosa kwa miaka minne kama barua ilivyojieleza hapo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Simba katika hilo wako sahihi sana. Ni wakati wa Simba sasa kusimama katika nguvu yao na ushawishi wao kuwasimamia vilabu vingine, kwa sababu vilabu vingine vinaonekana kama vimelala, kwa sababu hili jambo linakuja kuathiri mpira kwa ujumla. Kwa sababu leo tunazungumzia mkataba wa GSM, kesho na kesho kutwa atakuja mdhamini mwingine, ataamua nafanya nini, kwa sababu viongozi wa TFF wameshikiliwa. Bodi ya ligi inatakiwa iwe chombo huru, lakini bodi ya ligi inaonekana kama imeshikiliwa. Umeona, hilo ndio tatizo linapokuja hapo. Kwa mfano kule Barcelona na Real Madrid waligomea mkataba wa haki za television, kwa sababu mkataba wa haki za television lazima ukae chini vilabu na bodi ya ligi ndio upitishe. Lakini sio TFF inaamua tu kwa niaba ya vilabu, bodi ya ligi inakuja inaamua tu, wanafanya vitu kama kwa utashi, wakati hivi vitu vipo katika sheria na utaratibu wake. Kwa hiyo Simba hapa naona madam CEO wajibu wazima wako sahihi, na Simba endelee kushikia msimamo wao mpaka itakapopatikana ufumbuzi, na hii itakuwa ni precedent katika matukio mengine yanayokuja ya kujibagaza na kuharibu mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hii itakuwa ni lesson kubwa kwao, ili tuwajipange wakati ujao.